2, that ODM is the most popular party in Trans Nzoia and it cannot be swallowed by smaller parties. Tunataka kusema hapa Trans Nzoia, ODM iko juu sana kushinda DAP. Wengi wetu tumesimama chini ya ODM kwa sababu tunajua ODM iko na numbers. DAP hapa hawana numbers. Chama cha DAP na ni chama ambacho nembo yake ni chui. Chui imeanza kukula wana Trans Nzoia, vile simba imekuwa inakula wana Trans Nzoia. Lakini wakati imefika ya kwamba sisi ambao ni wanajeshi wa baba tuna mishale ya kutosha ya kuua chui. We are a democratic movement and so we believe in democracy. We are ready for the opponents na ningependa kuambia DAP don't concentrate on ODM. Risisi atupangwingwi, atupangwi na tunasema atutapangwa.